Moja, na tunakuja kupata kuna huyu mchaina mtazamaji amekasirika vibaya tena zaidi. Wenzake wakipatiwa skuma na chapati lunchtime, yeye anapatia anga skuma na borga. Unaona? Ara kwa hivyo alikuja kuzusha arozo hizi. Wewe, ha? Wewe babari, wewe. Huyu jamaa amesimama hapa kando. Wewe ndo unanipatiaga borga. Wakaanza na sasa. Ai, mchaina mtazamaji alienda akachukua dotono. Wala la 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 la. Ndio huyu mchaina sasa. Lakini makosa huyu ni Onyango Chungli sasa. A special trained retired commando. Chunga sana wewe mchaina. Pato drop kikundira. Ai, ala, wewe mchaina chunga sana bana. Huyu ni Onyango Chungli. Kalipigwa teke kakachanganikiwa mtazamaji. Ai, nimepigwa na watu wengi. Ai, hao jamaa walikuwa wengi bana. Wako wapi? Wako wapi? Meko, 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 meko. Anatafuta watu. Amegongwa na teke moja. Walala yae. Lakini sasa mtazamaji, elewa, hii ni kwanza kuleta ugomvi. Na wachini wakikuja basi kutuma watu kama kina Ayan Biao, kina Jackie Chana, kina Wang Changshi, basi mambo wende karibika Arizona hizi. Na kwa hivyo sasa, elewa, ilibidi watu weza kuingilia kati mtazamaji. Elewa bado, tuko na deni ya China. Ai, marakumu basi, kukianza kuchungoka ugomvi saa hii, mambo wende kakuwa ni manoma tena zaidi. Lakini kwa sasa, ni Kenya 1, China 0. Sante sana, Onyango Chungli mwenyewe, akaweza kukuandaria mambo.